halisi ni halisi. Haipewi tofauti kwa kuwa rangi yake ni ya kuzima. Naipa sababu jana na leo kuwa rafiki wa maisha yangu kwa kuwa nimeziona. Naipenda sauti ya kwangu ya kwanza wakati naingia ulimwenguni. Mama Zoo, kaiharibu leo kwa kuidharau kesho. Kasahau jana ni maji ya moto na kuikumbuka kuwa ukubwa ni jalala. Nimepishana naye pale mpela mpela, kila nikimuuliza bwana hanijibu. Kuna nini? Utamweza gubi? Sikaamua kuondoka, kaniachia huyu mtoto. Basi nitamlea. Sasa shoga yangu, kisa nini paka mnagombana na kama kaondoka kaenda wapi? Kwanza ikizingatia yule baba mtoto wako, mmeishi kwa muda mrefu sana wenye shida zako, shida za kwao, shida zake. Ha, kichofesha mpaka aondoke kitu gani? Ana akili tu yule mwanaume. Hivi unaona na Kristo sawa? Kwanza pa kwenda najua hana. Sana sana atatoka hapa ataenda kwa marafiki zake. Sasa hapa asirudi. Yes mwanaume sana. Asirudi hapa. Mimi cha msingi nakuomba tu shoga yangu mtafute, muyakae muyazungumze. Yule si basi wako mmetoka mbali jamani. Kwa hiyo baba mtoto gani Mario yule? Kufanya kazi kwenye hataki. Yaani kwanza bora alivyoondoka, mimi amenipunguzia tu mashuzi. Aende. Lakini kitu kimoja, huyu Zoo namchukua nampelekea huko huko. Shoga yangu unampelekea wapi? Wewe unajua anaenda wapi mpaka umpelekee mtoto huko huko? Unajua anaenda wapi? Sasa unazani anapakwenda zaidi kwa marafiki zake wewe? Huko natafuta mmoja baada ya mwingine nitampata tu alipo. Shoga yangu usikushauri. Sikushauri kabisa. Yaani tena sikushauri. Umchukue mtoto, umpeleke kwa rafiki zake. Rafiki zake wenyewe kutu wanaishi maklabu, wanashinda maklabu, wanakesha mabaa huko kunywa na wanawake zao, wanakesha ni hawana msimamo wa maisha. Utampe uone kama utaenda kumtelekeza mtoto wako? Hiyo mimi sijui mwenzangu. Kwani mimi ule mtoto unajua sijazaa peke yangu kwanza utambue. Kwa hiyo usinifanyie mambo hayo. Sikiza mimi nakushauri, mimi kama ndugu yako shoga yangu. Sina nia mbaya. Ila ninachokushauri mtafute yule baba mtoto wako, muyakae muyazungumze. Yule si basi wako mmetoka mbali jamani. Bwana sasa mimi hapo tena siyajui. Mimi ndo nishamwa. Yes kama kuondoka hapa akajifanya jeuri. Namchukua na mwanae nampelekea huko huko na naomba usinichanganye. Maana naomba ongeze. Leo tena shoga yangu unanizingua bwana unachosha bana. Bwana nichanganye na wewe nichanganye. Wangemua mdogo.
Chesa bro, chesa. Hivi, ni cheki nini? Hivi unajua kazi tuliompa udogo ilikuwa ya hatari sana. Wewe si uliniambia umemwona yule sister akiweka hela kwenye ipochi? Hela ziko wapi sasa? Mimi nimeona kabisa mkunga sister anaweka kabisa. Ziko wapi? Ziko wapi? Hizi ndio hela hizi. Ndio hela hizi. Mpumbavu nini wewe? Unajua mambo yako ya kiboya hayo nitakuja nikurukie siku moja wewe. Mimi nimeona kabisa. Umeona nani? Kwanza mlegeza hiyo sura, unamkazia kazi ya nani? Legeza sura. Ba tunabishana au vipi? Legeza sura basi. Mambo ya kifala hayo mimi siyapendi, utakuja kugombana siku moja. Hapo sasa ndo patano. Tuachane na hili jamaa. Brother, natumai unamfahamu Gubi vya kutosha. Gubi chemeji yako alichokifanya kwa dada. Ni zaidi ya uzalilishaji. Aise, hiyo jamaa ana moyo. Ni sio moyo, yani yule jamaa ana moyo. Kama sio wa ng'ombe, itakuwa wafunga. Eh bwana, alimemjazia watu dada. Gubi kamjazia watu. Dada, bwana, si nikasogea hapa nene nene kaangalie. Nimekuta dada nguo imechanika. Ni dada yuko kifua wazi. Gubi huyu amejazia watu pembeni, amekaa pembeni anaanza kumcheka. Rafiki yangu nimeumia. Brother nimeumia. Sema tafanya nini? Hivi kumbe yule Gubi anijui eh? Anijui yule. Hajui historia zangu. Unajua yeye kuna kitu ambacho hamkijui. Yule Gubi mimi na mind long time ago. Yule Gubi ndio chanzo cha sister yangu kukatisha masomo yake. Yule Gubi yeye ndo aliyemtorosha sister yangu kijijini kumleta town. Kaja kamzalisha, kamtelekeza, amhudumii, hataki kazi pale alipo yule Gubi. Mimi hana ujue yule Gubi. Maisha yake yote yeye ombaomba tu. Paka poda na nini? Yaani hayo ndo maisha yake. Ila sasa hivi nakuhakikishia ameyakanyaga. Nakwambia yule ameyakanyaga. Nakwambia tena. Sasa hicho ndio kitu. Yule kayakanyaga. Yule nitampiga huku na mbaka. Kausha mwanangu. Kwani kitu gani? Si vitu vidogo tu hivi mnaelewana? Snichi. Hizo snichi. Mimi nakuangalia. Tu mimi nakuangalia. Utajaa tu siku moja. Mimi nakucheki tu yani. Mimi mwenyewe na nguvu. Kausha basi. Mkali mwanangu mimi nakwambia mshobana. Mm. Unajua mimi si kuishi ile naishi na nini mshobana. Unajua ile nuku yangu yenyewe kwanza nakaa mwenye mwezi. Alafu inawezekana vipi Samburu imeshiki kama mjinga. Lakini kimya kimya sio jua ndani ndani. Sasa hivi najifanya kama nasimamia mjengo fulani maeneo ya Mbezi kumbe fix tupo. Mwenye mwezi sikiza ngombe kitu kimoja. Yeah. Mwenye mwezi wako sasa hivi inabidi unimpe kambi yenye muda. Kambi ya kujipanga. Unajua kuna videmu hivi fulani visistadu fulani unajua mwisho siku utakuja kuletea na swaga fulani za kuvunja heshima mtaani inakuwa sio yani imefikia kipindi mpaka natoka jasho kila wakati utafikiri niko Dawasco yani na loa yani kila wakati kwa stress unajua mimi kwanza ni handsome boy au sababu hicho kitu kinaeleweka au si lakini mnyamwezi mimi nafikia kipindi hata ile aleso anakosa yote kwa sababu kuna mademu fulani ambao wajinga wajinga
Sasa wewe unaonaje mnyamwezi wako kama unanipa kambi ya ni mnyamwezi natulia kwanza kutengeneza mipango inakaa sawa. Ushanielewa? Na sasa hivi unajua sitaki kuangusha unajua. Melo inaniuma ujue. Kwanza kuna mnyamwezi umeshine unang'aa uko katika mjiksimia flani yani Swaga Town unajua unatikisa unajua tofauti watu wanakuelewa. Na ungejua kama wewe mdananda ingekuwa patoshi. Lakini sikiza nikwambie. Nipe kambi mnyamwezi wako nitulie kwanza nitengeneze akili. Yule demu kanizingua ni kinyama. Sawa, haina noma bwana Gubi. Sasa unajua issue iko vipi? Wewe unajisahau sehemu moja. Wewe ukipata gasemu unajisahau na unajua yani unasahau kabisa kwamba kesho kuna maisha. Kesho natakiwa wadananda tuishi. Wadananda tuwe vizuri unajisahau ndugu yangu. Hilo ndo kosa unapolifanyaga. Sio hivyo mwezi, sio hivyo. Sikiza nikwambie imekuharibu sasa kuharibu bwana. Sio bwana. Cha msingi unajua natakiwa nijipange ili pige mpango. Wewe unafikiri mimi sipendi kwa yoyo kama wewe. Mimi yoyo unajua kinyamwezi afa ni some boy unajua. Lakini mwanangu unasukuma ndinga kali. Jexmia au subana sio kesi lakini kwa vipi utajipanga sasa unajua issue iko vipi mimi kambi nitakupa lakini pale ninapokaa pale yani patakuwa pa tuishi kistaarabu kinoma mwanangu yani pale hatakiwi kuingiza demo yoyote unajua mwanangu unajua mimi nishiko stress sasa hivi yani yani kama na BP na ma pressure na nini unajua fujiwa kali mimi sijazoea ni mwezi gari ya AC haina mafuta madogo ah mnyamo wa AC ipo sema nini hapa tumekaa okay anyway sikia nikwambie kitu kimoja na cha msingi au subana cha msingi mnyamuzi wako ukinipa kambi mimi siharibu. Na mimi kambi nakupa ile utakii kuinyea. Unajua pale mimi ninapoishi watu wanajua mimi nafanya kazi sehemu nzuri. Watu wanajua labda wengine sio jamaa benki sio wapi nini. Kumbe mdananda. Mikiingia nikitoka mnyamwezi mapafu nini kinyamwezi unajua? Sikiza kupea wewe kama sometime mdananda. Mdananda. Unacheza na mimi sio? Vipi? Unajua thamani ya dadangu? Toka mwenye, toka shemeji. Changamka, natoka, nataka pasua hiki kigeri tena. Toka. Kwa nuna mchungua sistangu? Kwa nuna mchungua sistangu? Kwa nuna mchungua sistangu? Sasa tuchati ni wakati tupo wote hapa. Ni kweli. Lakini kuna kipindi nakuwa na mimi na miss japo niongee na wewe. Bana Nadia, chati sio kama hivi tuko wote. Just going here. Na sometimes inawezekana nikawa na nahitaji japo tu hata nikujulia hali hiyo hapa. Kwani kujihisi mpweke labda? Sio sana. Sio ni umeachwa, lakini ilikuwa ni nafasi ya wewe kutoa stress sisi. Kwa nini usifanye mpango japo ukapata mtu ambaye anaweza kutoa stress zako? Sikiliza dua. Kwanza mimi sijaacha. Tambua hili. Mimi ndo nimefukuza yule mwanaume. Samahani sana. Sawa kaka. Alafu kama hapa umeshakushinda naomba uende. Naona maongezi yako yanasaka kuvuka mipaka sasa. Samahani, nahisi nimekuboa. Naomba tuheshimiane bana. Sasa unaongea vitu gani? Kampani ya nini kwa mfano?
Lakini sio maana yangu mimi kufika huko ambako unahisi mimi nataka kufika. Ila nilikuwa na maana tu ya wewe kuwekwa katika hali ya kawaida, utolewe katika hali hiyo ulionayo sasa hivi. Dula, naomba tuheshimiane. Kama hapa pamekushinda, kule. Ah, mama. Sifanye hivyo bwana. So vizuri. Kwa nini ufike mbali wakati mazungumzo tu ya kawaida? Ah, ya kawaida, ya. Aha. Haya, naomba wende. Jia. Anatafuta nini hapa? Alikuwa anajua. Gubi ndo nani? Hivi wewe una akili wewe? Wewe nilikwambia nini kuhusu hivi viboy boy vya mtaani hapa? Nilikwambia nini? Alijua Gubi yupo. Sikiza. Nitakuja nikukata hiyo miguu yako hiyo. Sasa kadamu ndo unanipiga nyamani. Sipendi kubishana na wewe, unanitia aibu. Unataka kunitia aibu? Wewe nitakuja nikuue siku moja wewe. Ni sifai ujue. Nimekutana na huyo gubi wako huyo, gubi mdananda. Nilichomfanya huko mwenyewe anajua. Najua kila kitu kilichotokea hapa kati yako wewe na huyo basha yako wewe. Kuanzia leo, nikija kumkuta hapa gubi, nitamuua. Ole wako, nije nimkute hapa. Najua kila kitu kilichotokea hapa, naelewa kila kitu. Kila kitu nakijua. Najua kwamba mmezingwana hapa, mmetiana aibu, mmejaza watu, mimi naelewa hicho kitu. Sasa ole wako nije nimkute. Uwezi kumuona tena, mimi simtaki. Ndio nakwambia nilichomfanya huko mwenyewe anajua, nimekutana naye huko na nilichomfanya mwenyewe amefurahia show yangu. Umhitaji kivipi? Siko naye. Gubi sio wewe, Gubi simezingwana juzi tu hapo, nafikiri mimi nimesikia kila kitu. Wewe na Gubi mmezingwana ndio maana unajifanya umtaki, lakini sasa mimi nakwambia ndio umtaki kweli. Nakwambia tena. Ndio, mimi Gubi nimezana tu, lakini mimi simhitaji tena. Shauri zako. Sitaki kuona Gubi, sitaki kuona mbwa yote anakuja hapa. Hapo nakaa wewe tu. Ole wako. Hey, kadebo panga, kadebo panga bana. Sitaki kunitiatia aibu mimi mpumbavu wewe. Ole wako nimkute Gubi hapa. Sitaki Gubi mdananda wala Gubi gani. Sitaki. Nimekwambia hapa kaa peke yako. Wewe umekimbia kijijini. Si utaki maisha ya kijijini, unataka kuishi town. Sasa town uishi peke yako. Kinitia aibu mimi, najulikana sana ujue. Nitakuja nikuue wewe na huyo Gubi wako. Pumbavu nini? Kadebo mjuko ni bana. Kenge maji. Kwenda ndani huko. Ole wako. Thank you.
alitamani kufika hapa. Lakini kwa maumivu aliyokuwa nayo, ameshindwa kufika. Na yote haya ameyataka baada yako. Sawa. Ila anasema tutaendelea kutafuta. Sawa. Wachumba. Unzani atafanya nini? Yani amembwela tu amekaa pale anauliza maswali mara mbili mbili. Nini? Sasa nini matangazo ya vipo ndugu yangu? Ah fresh, yani mimi ujumbe nimemfikishia. Sawa. Awe baridi tu. Yani wewe pale wewe kazi kwako yani. Mimi nakufahamu mwanangu wewe mbishi. Sawa, afu atakuwa kama wewe pale sio wa kuzingua. Wewe ukizingua fanya vile. Amaneno. Mimi mwanangu mimi nipo kijiweni hapa sina usemi. Niko na wana nini fresh. Kama vipi? Mida. Endelea. Unakata simu vipi? Mimi sikuficha wewe kichangu hapo sio mtu. Hivi unaingilia mapenzi ya mama Zuna mume wako wewe unajua umetoka wapi? Anakupigia simu na kusikia. Sio? Si una snitch. Wewe snitch sikuficha kichangu wewe snitch. Sasa usinitie mimi. Lagu Jarusha blaju. Kicho kuleta kijana. Ha? Kicho kuleta nini? Miguu. Oya dogo. Mimi sikuficha wewe kichangu wewe mbea. Wewe mbona kwa sababu gani ujue? Mbona jamaa ana wana kwanza amefadhiwa huko. Afu mimi na mpango wa maskari nipige nani hapa? Mau mau. Sasa mau mau bije maskari tukapiga kwa mama yako nyumbani huko. Nini? Mama yako analia nyumba hata cement ya mnaona. Wewe umefika nyumbani wewe? Wewe sikuficha nyumbani kwetu superstar huko anatawala kishenzi. Toka asubuhi mpaka jioni kuku tu. Unajua mtoto mdogo umwambie nani? Sikiliza. Wewe nishakwambia hapa kijuni usije sawa? Nishakwambia si ndivyo? Kufanyaje? Nishakwambia kama usije kijuni. Nisije kufuata nini? Nisije kufuata nini? Kwani unalipia vati hapa mimi sije? Msintishe bwana. Nishakwambia hapa kijuni sitaki ufike. Zao ulivyo mwili wako ni muda wa kumsaidia dada yako kukata nyanya sawa? Ni muda kuja hapa kijuni. Unasemaje? Mimi sina maisha magumu wewe kama wewe mnakaa kati maskari hapa mnakaa nitakufanya kazi umbea tu. Mama Zuo, wewe anakuhusu mama Zuo na mume wako. Sasa sikia. Naomba ondoka. Ha? Naomba ondoka. Nini? Naomba ondoka. Hapo hiyo usikuone koloneo. Mimi ni kolo, afu mimi ndalo. Baya. Bado. Sio tana watoto wadogo unajua. Nani? Sio tana watoto wadogo na siku moja hadi. Ndao unajua. Wewe boya. Kuwa unajua tutakuzikua. Wewe boya. Wewe sikia. Wewe chukua baridi. Naomba utembe. Ha? Eh. Atakunusa. Ondoka. Hastoki. Ondoka. Nitoka nende wapi? Ondoka. Wapi? Ntoke wapi? Jikatae wapi? Mimi nakwambia ukweli hapa maskani mimi stoki niambie ukweli nyi waambia. Unakazama? Eh? Unakazama? Nakaza na ondoka. Nati, ondoka. Sondoka basi. Sondoki. Umeleta wewe? Ondoka. Usinikolomee bwana. Mara ya mwisho. Alafu ujue wewe. Ondoka. Wewe na utana watoto wewe unajua? Takufisha. Ah wewe. Wewe mnajua mnarusha nangu mnarusha. Mnarusha kwani? Ni vidi. Ah kwani nikwambia kitu kimoja. Mimi mambo yako naongea nimesikia mna snitch mama Zuo. Baridi atembea. Nika hivyo hivyo kama ukurasa. Na ukija hapa kijiweni nitakuja kufanya vibaya. Nani? Wewe mdau ukana dada yako. Unifanyaje? Mdau ukana dada yako mwenye nyanya, ndoka zako wewe baba nene. Kwanza nimelakini. Ondoka bwana. Baza kana hizo vitu vyake. Wewe sije mwenyewe nakutuma wewe. Kwa sababu gani? Mara nyingi anakujaga na mzingua ndio maana anajua. Sikiliza ngoja nikwambie kwanza nani wewe weka heshima. Wewe usikuniambia anakuja na mzingua. Wewe una umri wa kunivimbia mimi? Hebu kwa na heshima basi hoja kwa hoja fikia umri wa kwanza kuniletea mimi nani wewe. That's fresh. Naomba viatu niondoke. Unatakiwa ongea taratibu, unatakiwa ulikuwa bro. Eh bana nimeagizwa viatu nini nitakuelewa. Sasa pose zote za nini mtoto wa kiume na usiende pose. Mambo vipi? Kaushie. Fresh. Sasa hivi. Ete viatu huko. Kapati unatukamania na yeye. Muoga.
dake kumkazia tu. Na atatoa na ndevu zake tunajiona vipembe. Sasa kwa nyasho yake ataiona. Tukapona wewe ndo maana ndakutoa. Singetoa yule. Mbaya ni noma noma. Oh bro. Chungulia kwanza. Angalia sasa. Oya, oya, oya. Oya. Jo. Wana mshikaji wangu viatu vya kike tena anagea mimi vya nini sasa? Wewe unasema viatu vya kike? Vya kike brother, hivi kagewa viatu vya kiume mtoto wa kiume analeta viatu vya kike vya nini? Jo. Changamka basi. Kuna msikia viatu anataka vya mtoto wa kike? Yakwaje viatu? Mama Zoo. Mama Zoo, Zoo, Zoo. Mama Zoo. Ngapi ana jina la Zoo? Kuna game moja inaitwa Zoom, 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 Zoom. Kulicheza kuna jamaa moja kama chura hivi. Kimpaketa na meza fanya zoom, zoom. Mama Zoo. Zoom mambo. Zoom sikufichi. Mimi na nyuma. Yani ya nipeni. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Kwa nini unakudisi? Kwa nini wewe unakudisi? Oh? Sijui Mama Zoo si una magari vipi? Sasa mimi nikajiuliza kwa nini? Wewe bwana. Unaona bwana? Itakuwa na tiba mimi akula mimi simu. Bado msielewi. Kanije hapa naona da. Yaani mambo. Sielewi yani. Toto wewe. Mama Zoo anafua. Ah? Unakifua? Sikufisha mimi leo na mambo mazuri tena. Wet paper. Dupe! Mwenye ndo utalijaza. Kwani? Hivi Baba Zoo vipi bwana? Karudia na nini? Sho. Mbona simuelewa na kudisi? Sasa mimi najiuliza. Kuna kitu ambacho kinachoendelea? Kuna show zinazoendelea wewe na Baba Zoo. Sikufichi. Nani hii? Maskani. Wakati naenda pale maskani, sikakutana na nani bwana na Jaki? Bisi. Wamekuchimba. Zuko sasa najiuliza kwa sababu gani unakufanyia hivyo? Eti oh, yule Mama Zoo anasumi na nini? Kwanza alikuwa anatuafuza kama buku. Sasa mimi nikajiuliza, Mama Zoo na uzuri kama huo, eh bwana. Kweli umetoa funza buku mguni wako? Maneno hayo kazungumza babake huyu. Usinichi. Ina nyuma kishenzi ya. Tuna kule chakwa cha mwanangu? Ha? Kuna wacha cha mwanangu. Kuna bali yetu simu. Zoo kama wewe kabisa Mama Zoo unafuza mguni. Kwani unakudisi? Mimi naniuma, Mama Zoo inaniuma unakudisi? Ta. Unajua nimechoka kusikia makelele yako. Naomba ondoka. Ah. Choka hapa ya karibu chana. Choka hapa. Ha? Kaleke maji chole nikaoge stoke sikuficha. Unanimwagia maji nusu. Kaleke maji chole nikaoge.
Ndiyo nikinywa maji nikaoge. Sasa koge. Ngoja. Ha? Oh, koje akili yako. Toa ndio ondoka. Ha? Ondoka toa. Lazima. Vipi toa? Ha? Vipi? Wewe acha. Bome loa. Sikufiche. Ile nyumba weka mbali na watoto. Vipi hapo? Safi wazima? Wazima watu. Karibu tupo hapa dukani. Haya. Naomba na pafu ile hapo mama. Ni bwana, una roho kama za nani bwana? Wewe asubuhi tuna magenda maji. Huko nyota kaupe. Mpeshi. Mama, mbona hivi? Mwanao anachezea kichapo sijawahi kuona. Anapigwa kinoma ndio baba. Anapigwa na nani mwanakupe anapigwa na nani? Yule baba ana roho kule kwa binadamu. Noma. Tena kichapo. Noma. Wewe. Jamaa, kama mwanangu jamaa. Wewe.
Unajua chungwa mtoto wewe? Unajua chungwa shati? Wewe toka, shati na chungu gani? Shati za 200 tandale. Wewe kukujana nimeona. Wewe kukujana gani kishati kitambala hicho? Unasemaje? Na ugome. Tena kwa ndio na wewe. Iangalie, umesikia? Jaribu. Ni subutu, jaribu, jaribu. Nini? Jaribu uone. Wewe. Tena ukome siku nyingine, umesikia? Na kufundisha mwanangu. Nifundishe mwanangu nini? Shenzi wewe. Wewe. Yaani siku nyingine nikikukuta ndio nitakupa nao na utapata moto wangu wewe. Moto, kama moto mimi jimu. Nenda sasa. Usintishe. Hauna kazi kumbaya. Najua chungwa kuzawi, ama chitachiza tu watu kwa watu. Nata nikoma mwaka huu. Kasha uchezea mziki wangu, nataona. Kaka, naomba mziki wangu. Wale vijana wameuchukua. Unasemaje? Wale vijana wameuchukua. Sasa hei kaka, utawapaje wale vijana wakati mziki wangu mimi? Wamenitishia. Yaani wewe unaogopa kutishiwa, sio? Ndiyo. Kwa hata mtu akija kutishia, ndaka vitu vyako dukani utampa. Na ndo nishaibio kwa sababu wale vijana wezi hatari. Haiwezekani wewe unamwambia mtu achukue mtoto tu from nowhere na nini wakati sisi tuna uwezo wa kulea. Maana ujue mimi sielewi yule mtoto kapelekwa tu ili mradi kaondoka tu afu na wewe umeangalia umeachia ameondoka hivi. Kwa babu yake kitu gani bwana? Unajua Dula, wewe umfahamu Dezo vizuri. Tumegombana sana Dezo kanipiga hapa, anataka kuondoka na Zuri. Mimi simfahamu vipi bwana? Wewe mtu unamwachia eti anazingua, wewe mimi nampeleka mtoto kwa baba si kwa babu na nini? Kwa babu yake kitu gani? Babu yake ndo baba yake. Tumegombana naye sana hapa. Sasa wewe yule si ndugu yako? Ina maana wewe yule ndugu yako anaweza kukuua au anaweza kukufanya chochote ukashindwa kumzuia? Dezo, nimekataa katika dukani dunda hapo kama nini? Sasa wewe au makubaliano unajua wewe uweze kaniambia mtu amekudunda mtoto yule mtoto ni wako afu uniambie eti amekudunda kaondoka afu unajua hiyo mizingo mingine sio unajua. Mimi sinipo. Sawa babake kakimbia lakini mimi ndiye babake nimekuja sasa. Nimekuja nataka nilee mtoto yule. Nimeshachukua nafasi ya baba yake nataka nimlee yule mtoto. Nezo mjui wewe. Simjui vipi? Sasa yule anaweza kukufanya vipi yani labda? Anaweza kukufanya vipi? Sikiliza bwana. Ujue mimi ujue mchongo huu mimi nishaustukia. Inawezekana pia na yule jamaa yule inawezekana akawa sio ndugu yako, labda inawezekana kapita choto na nini yule akawa namna gani na yeye akawa ameshuka kwako hapo. Au vipi? Ah. Haina. Ndio maana yake. Dula nini? Ah ndo maana yake kwa sababu haiwezekani mtu namwachia mtoto anaondoka naye hivi na mtoto yule ni wa kwako. Haiwezekana lazima umepita naye kwa sababu haiwezekani mtu anachukua mtoto afu unamwachia namna hii anaondoka na mtoto hivi inakuaje bwana hizo si habari za kiuni? Dezo ni kakaangu. Akitoka yeye ndo mimi naongea hivyo. Kwa nini lakini? Sasa inakuaje unamwachia kila rahisi mtoto anaondoka? Mimi naweza kulea na mimi ndo nimeshaamua mimi ndo baba yake na mimi nimekuja kulea. Kwa nini unadhani mimi mwenyewe sitaki kukaa na zuu wangu? Sasa kama unataka kukaa na zuu wako kwa nini umemwachia mtu from nowhere hapo anaondoka naye? Oh mimi nampeleka kwa babu si kwa baba. Inakuaje wewe umpeleke kule yule ndio baba yake? Anasema tumlee vizuri sasa hivi. Si namjua Dezo kwa mkono. Sasa tumlee vizuri yule mtoto hapa si anakula. Yule mtoto hapa si anavaa fresh na anashiba safi kabisa na maisha yanaendelea. Tusileteane habari hizo bwana mama Zuu. Tunadharauliana. Hii dharau ujue. Hii ni dharau. Hapana. Kwa nini kudharauliana kiasi hiki bwana? Au ndo maana mshikaji amekukimbia nini kwa mpango huu au sio? Sasa uko nakwenda ndugu yangu mbali. So ndugu yangu mbali kwa sababu haiwezekani, inawezekana dharau hizi ndo zimemfanya yule mchizi kasika escape ujue. Ujue mwana, ujue mimi nimemind ujue, mimi sikufiki mchezo huu mimi nimemind ujue. Alafu hata mimi nimekumind wewe.
Inakuwaje unamwachia mtoto anaondoka? Huo sio mpango ujue. Basi aishe bula jamani. Unaboa bwana. Unaboa. Aishe basi bwana. Kweli tena. Watu wengine bwana wanazingua kwenye mambo haya nani. Mama Zo. Hivi vipi, mbona unauliza hivyo sasa? Unajua nimemiss sana Zo, nahitaji nikamuone. Zo wazangu kule mbali sana, nataki kuelezea kazi mule. Mbali mbinguni? Sio mbinguni lakini mbali. Yani ndio sasa kule mbali kwa kweli. Kwa hiyo mbali kijichagia mbona unakijua? Sasa nafikiri labda itakuwa ni mikoa huko. Semeni ni hapa hapa Dar es Salaam basi na shida mimi nitafika changati. Kigamboni sio mbali. Mwanangu. Kigamboni huko ndani ndani mbali ya tali. Kichangachui unapafahamu? Unapajua? Kichangachui. Eh. Haina shida. Kama ni kichangachui mimi nitapajua tu. Na hiyo sehemu mimi naisikia lakini nitafika. Unataka kwenda kufanya nini naye? Nimemisi Zo bwana. Nataka niende nikamwona. Aya, kule huwezi kupotea ndugu yangu kwa sababu babu yake Zo amepanga kwenye nyumba ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa rahisi kufika, huwezi kupotea. Ah, okay. Hii, kashangaa mwangu hii, huyu hapa kajaa nyingine wako na haya. Unajua kuna watu wanaongoma hapa nchini. Ndio kamkopesha, kamkopesha hiyo. Kampa kwa na hii. Unajua kuna watu hiyo. Hoi, hoi. Ni mpo basikeli mna kaka ovyo. Ngoja kwanza. Kevin mwangu. Ngoja. Kevin mimi naishi wewe hivi vipi? Sikiliza. Kevin mwanangu mimi naishi na wewe. Unakosa dili. Mimi nina kitu cha upe mwanangu. Wewe. Sikia. Sasa nishakwambia usije hapa kijiweni. Nasemaje? Sisi nishakwambia usije hapa kijiweni. Kevin mimi naishi na wewe. Tembea. Sepe vipi? Ondoka. Ondoka. Mimi naishi huyo majiko. Nikataa unazungua. Tembea. Oh. Ondoka. Baridi. Baridi kitu gani? Jita mjita kuna mjita wako hapa. Nikataa bwana. Kuna mjio mtoto. Naweza kana matatizo. Kuna dekeza hapa. Hao sio. Hao sio mtango unachola ramani unazungua, unajua hao wanazungua. Ila. Oya. Unajua watoto wa mama unaweza kusema miayusho kumbe mdamgia nikuletea adili hapa. Unajua eh? Kwa inawezekana wakawa wameita bonge la issue hapa. Sema tujui tu. Mimi acha nimshobokee. Sawa. Baridi. Inawezekana ikawa mali. Unaweza kuniambia cha kuniambia? Ha? Nimesahau. Unaweza kuniambia cha kuniambia? Unasemaje?